Wewe Cleophas Malala. Yani hivi, unatoa wapi nguvu ya kuita Rais William Ruto ati heartless? Huyu Rais William Ruto ambaye alikuokota kama unaishi kama ndege ndani ya kiota, akakujengea nyumba, akajengea mama yako nyumba, akajengea babu yako nyumba, akajengea ndugu yako nyumba. Saa hizi mnaishi kama binadamu, unapata wapi nguvu ya kumuita heartless? Huyu Rais William Ruto ambaye alikusaidia sana wakati ulikuwa unatafuta kura, akakupatia pesa uombe kura uwe governor wa Kakamega County. Lakini ulifanya nini? Kwa vile umezoea kuiba, ulijibia mpaka ukaanguka kura. Wewe, Cleophas Malala. Kama ungekuwa umeenda shule, ungejua kwamba Rais William Ruto hakai bungeni. Na sisi tunaheshimu bunge na tunaheshimu kwamba kwa mara ya kwanza katika historia ya hii Kenya, bunge limetuonyesha kweli wanaweza kuwa independent na wanaweza fanya uamuzi wa busara.